kama niliuzia Deputy President mahindi miezi tatu iliyopita. Nafikiria kila mwananchi aliniona nikiwa mahali niliuzia mahindi, na baadaye kwa wiki moja nilialikwa Karen. Na ilikuwa ombi langu wakati niliuzia Deputy President mahindi, niliomba ombi kwake, nika maana wakati nilisikia Deputy President ako katika kanisa la Mbomani, niliambia Mungu, angalia ile mapito nimepitia kwa hii barabara. Nikaambia Mungu, angalia ile hali nimepitia katika hii barabara, miaka 20 imepita. Nikauliza Mungu, kwa nini Mungu isikuwe siku yangu leo, ufungue njia yangu vile kivovu alisikia Yesu mwana wa Daudi anapita. Na akapasa sauti na akaambia Mungu, akasema hiyo siku ni siku yake ya kupona. Kwa hivyo wakati nilisikia Deputy President ako kanisani Bomani, nilijua ni siku yangu ya kupona. Ile miaka nimepitia hapa kwa barabara, ile mateso nimepitia kwa hii barabara, na nikaambia Mungu, Mungu nenda ukanene siku ya leo, nikajua kwamba wewe ni Mungu. Na nikaambia Mungu, kama ni wewe uliumba inchi na ukaumba mbingu, nionyeshe kwa macho yangu ama wewe ni Mungu. Nashukuru Mungu, maana Mungu alinionyesha yeye ni Mungu. Wakati niliinua mahindi yangu juu, Deputy President alisimama na akaninunulia mahindi. Lakini nikaambia Mungu, kama ni wewe ni Mungu, umesimamisha hiyo msafara ya Deputy President na umenihakikishia wewe ni Mungu, nataka Mungu ukaongee mara ya pili. Nashukuru Mungu, maana niliangalia mbingu na nikaambia Mungu, kumbe mbingu unena. Na wiki moja ikipita nilialikwa Karen. Deputy President, wakati nilifika kwake, nilimuelezea shida yangu. Nikamwambia Deputy President, wakati nilisikia uko katika kanisa, niliambia Mungu ikakuwe ni siku yangu. Na ninashukuru Mungu, maana ilikuwa ni siku yangu. Maana hakuna mtu alinivukisha daraja mbali, mbingu ilinivukisha daraja. Na ndio nikaambia Mungu, kama ni wewe umenena Mungu, nenda ukanene mara ya pili. Na nilifika Karen na nikaeleza Deputy President, nikamwambia Deputy President, nimetesekea mahali pale kwa barabara miaka 20. Nikaeleza Deputy President, kazi yangu ni ile, kwa siku napata 300. Baba yangu ni mgonjwa, alipikwa na stoko hezi toka kwa kitanda. Hiyo 300 ndio inanibidi nimununulie ndaipa, nimununulie unga, nimununulie nini juu kazi yangu nafanya na mama yangu. Na nikamwelezea, sisi hatuna makao, mimi nakaa town, hata kulipa nyumba inanishinda. Na Deputy President akaniahidi atanitafutia mali, atanijengea na atanibadilishia kazi, na mtoto wangu atasoma. Na Deputy President alinituma kwa mheshimiwa wangu, ndiye alimwambia ashirikie hiyo maneno. Deputy President yako nipea namba, lakini nilitafuta namba yake. Msana wangu aliingia kwa nini, aka Google akanichukulia namba. Nikajaribu kupika, hiyo namba haikuenda, na nikamtumia message kwa WhatsApp. Nikakuwa ninajaribu kuchat, nikamtumia mpaka picha zangu nione ama atasikumbuka, lakini ndoto zangu hazikutimia. Nikaenda mpaka Karen, nikamwandikia mpaka barua, nikampea na mkono yake. Msichana wangu akampea na mkono. Kwa hivyo msichana wangu alitarajia labda akimpea hiyo karatasi ataisoma, na hivi karibuni atapelekwa shule. Kwa hivyo wakati alipeana hiyo karatasi na mkono, akaona hakuna jibu, ndio alikuja akaniambia, mimi imamu sioni hapa ama kuna tumaini ya kupelekwa shule, wacha nirudi Kisima hali nilikuwa nafanya kazi ya nyumba, nikusaidie tu tena maisha venye nilikuwa nakaa. Na nikamwambia asiende, tungoje hii njama ni Mungu alianzisha, na vile alianzisha anajua ataimalizia. Deputy President, nilijua nikikaa na wewe mesa moja maisha yangu itabadilika. Nikajua Deputy President, nikikaa na wewe kilio changu kitafika mwisho. Nikajua nikikaa mesa moja na Deputy President atanipandirishia kazi, atanitafutia mahali pa kuishi, na mtoto wangu atasoma. Na hivyo vyote Deputy President alinifanyia. Na mpaka sasa miezi tatu imeisha, mtoto wangu hajaenda shule, niko mahali nilikuwa nanyeshewa, niko mahali mvua ilikuwa inaninyeshea, na yeye aliniahidi atanitafutia makao, atanijengea,
atanibadilishia kazi, mtoto wangu atasoma, na mpaka hata sasa ombi langu halikufanyika, niko mahali pale. Kwani Deputy President nataka kurudisha kilio changu tena kwako? Kwani ilifanyika nini mpaka hata sasa jibu langu halikufanyika? Kwani ilifanyika tena anze mpaka niko mahali nilikuwa na uzia mboka? Mwananchi anapitia hapo ananiuliza, mbona ulipatana na Deputy President? Kwani ilikuwa aje? Mpaka customer wanininuliangi. Juu akinipata hapa kwa barabara wanaona ni kama nachekelea wa mama wale wengine. Maana nilipatana na wewe Deputy President, kazi yangu imekuwa mbaya hata kuliko wakati nilikuwa nilikaa na wewe mesa moja. Juu watu waliniona wakinipata kwa barabara waamini au sikusaidika ama nilisaidika. Hawakujua ilifanyika nini. Deputy President, najua ombi langu ulisikia, kilio changu ulikisikia, lakini bado haki yangu haikufanyika. Nataka ufuatilie ni nini ilifanyika nikitoka kwako ombi langu ikakosa kufanyika.